Hapa tunataka kukupatia kitu inaitwa home makeover worth 200,000 Kenya shillings. Tunataka kufanya nini na hii 200,000? Tunataka kufungua biashara yangu. Sasa sahi ni business woman anaitwa Daisy. Unataka kuifungua wapi? Bomet Town. Hapo utafute kanyumba kazuri ya kuuza manguo. Ndiyo. So hiyo hiyo boutique tuita Sijui Daisy Loto ama So watu wa Pomet Daisy Loto boutique. Fantastic boutique. pale Bomet Town ina come through very soon. Furaha yetu ni kuona tumesaidia mtu kutoka mahali ame move kwa mali better kwa maisha yake. Ndio. Pikyo chebaga ongeche San Loto. Pikyo chebaga ongeche San Loto. Ungevaivagi tunageche San Loto. Bas, hiyo ni kupandisha changamka. Cheza loto.